Να ζήσει δικά μου αναούδε. Την άλλη να μαπάσω, έτσι. Είλε πέτρα να μπάτα, να ζήσει. Να ματουμίζει ο κοτιού. Ματουμίζει για πάντα, να βαζέα να κούνια πόμπε. Βαζέα πάντα, να ζήσει την ουρία μαγκούο, μπέλος να νίνει. Πία... Ανανούα ρεδίου, να σήμου. Bado kwenye matumizi yao ya kibinafsi na wanaume bado wanakuta bangi na vile vile mpango wa kando bombe hawakando ile ingine ni mpango wa kando hiyo iko ningependa kuongelea vile wanaume wameamua kuhusu matumizi yao kwenye njia ya mpango wa kazi. Nafikiria wanaume wengine wengi kwa hii namba yetu, wakati tulikuwa tunajadiliana, tulipata kujua kwamba wanaume wanatumia pesa kwa njia ya mpango wa kazi. Ndio maana tukachora hapo na tukaulizana ni wangapi wanataka kutoka kwenye mpango wa kanda. Na ni ajabu ya kwamba kila mwanaume aliinua mkono juu. Wanataka wabadilike, watoke kwenye mpango wa kando na iishe kabisa. Ndio maana akaweka next. Vile vile kwenye huo mpango wa kando tukakuja kugundua ya kwamba mpango wa kando inaweza kuwa mara mbili. Kuna ile mimi mzao nikitoka nikitembea hapa kwa soko, niko na ile mpango yangu ya kando, naenda napatana na demu yangu, naongea, naingia kwa njia mapenzi, natoa pesa na nampa. Hiyo tukakubaliana, hiyo ni malaya. Ni tabia. Kwa hiyo njia ndio tulieka X kabisa. Kuna ile ingine ya mimi Musau, niko na nyumba ingine kando. Acha ile sasa, ile acha ile ya kwangu. Niko na kafamilia kengine, bibi yangu wajui ama watu wa kwangu wajui. Si Ramadhani. Ramadhani. Huko Kariobangi na huko. Sasa tukaona ni na mmiliki watoto. Mmiliki watoto. Anisha watoto na nanunua maziwa. Kila kitu. Hawa wanasoma, kila kitu wanaitegemea. Ndio. Wanaitegemea. Ndio wakati tulikuwa tunaongea kuhusu hiyo mpango wa kando. Ikawa ni ngumu sana. Useme hiyo mpango umekaa. Kwa tukawa na suggestion moja na about vision journey. Vile utajitoa wapi? Utajitoa kwa hiyo mpango wa kando. Kiposa hapa mnaona tumechora jua kuwa na miale. Miale. Hatungechora hiyo vision journey kwa sababu karatasi ni ndogo. Sawa sawa. Nitakuwa nime watoto wamesoma na pengine nimemnunulia kashamba kamjengea nikazigawana kazigawana hapa kwa mwaka. Ndio mwaka wa kwanza ama nikaliuki atakuwa amemaliza shule. Six months pengine nimenunua kashamba, alafu 9 months nimemjengea. Ndio nikitoka huko mama na watoto wao na kichaka watoto wamesoma, aweze wakanilaumu.
Kwa hivyo, sisi wanaume tumeona njia mpango ni njia mbili, hiyo moja maraya na ile nyingine ya uwe na mpango kutoka wapi. Sio kutoka hivi, sababu ukitoka hivi kuna watu utaumiza, watoto, mama watoto, hawana.